Ningeweza hata toa maoni kwamba kwa sababu wajumbe wale wako Senate na wale wako jumbe la bunge la kitaifa wanakula mshahara, unaweza hata kuappoint wengine wawe mawaziri ili ile mshahara hiyo mjumbe anapokea achukuliwe tu nyongezo kidogo ya ile ya kufanya hiyo kazi extra kidogo tu, lakini atakuwa amesave pesa zingine mingi. Tumia mbinu yoyote, rais ana uwezo ya kufanya hivyo. Sisi tumefurahia jinsi amechukua hatua na tunaunga yeye mkono. Mambo ya mchango the harambee ambayo rais ameweza kutacha, kama rais amesema, nani ataenda kando ya rais? Tunahurumia tu kwamba watu wetu tumesoea tabia hii, na ilikuwa ni njia ya kusaidiana kwa wale wachiwezi, wale wakonjwa, wale wengine ambao wamekuwa wachiwezi, mambo ya kanisa. Ilikuwa ni njia taratibu na ni tabia ya Wakenya, arambe. Tumesaliwa tukiwa na arambe. Lakini sasa kwa sababu ya uchumi na kwa sababu ya finance bill, hiyo ndio vitu finance bill inalainisha. Kwa sababu inasemekana kwamba katika arambe corruption inaingia hapo, mambo mengi inaingia hapo. Na kwa sababu rais amesema leo kwamba hakuna arambe. Si hakuna arambe, simeisha hivyo. So hakuna arambe, tusisumbwane, tuheshimu rais, tuende hiyo barabara. Barabara ni hiyo. Na bado rais atasema mengi.